wanakaa kwenye bahari, wanajenga ngome kubwa kabisa ya kijeshi ili kukapiga akaka nchi. Alijenga ngome ile ili apige kale kataifa kadogo, huyu mfalme ambaye ni mkubwa, mkubwa kwa maana ana silaha kubwa za kivita, mkubwa kwa maana ana nguvu nyingi za kiuchumi. Anasema basi ilikuwemo humo mtu maskini mwenye hekima. Katika kanchi kadogo hapo alikuwepo mtu mmoja maskini sana lakini ana hekima, maskini sana lakini Mwenyezi Mungu alimjalia hekima. Twende taratibu mtazamaji wangu. Twende taratibu tu. Lakini Mungu alimjalia hekima. Mesali 9, nasoma Mesali 9, 3 na kuendelea. Ndani ya kamji yako ambako kanafanyia sasa uvamizi na taifa kubwa, kamji kadogo kana watu wachache, kalikuwa na mtu mmoja maskini sana, kama ambao ndivyo mimi zao Upako, maskini sana lakini au wewe ndugu yangu pengine maskini sana lakini Mungu amesaza pamoja na maskini wako, lakini unakaa hekima fulani hivi. Anasema akaokoa mji ule, lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yoyote aliyokumbuka yule mtu maskini. Kwa hekima yake alimshawishi yule mfalme yule aliyevamia nchi yao akaacha kuipiga nchi yao. Wale watu wa Biblia wanajua kuna wakati mmoja mkuu wa majeshi la Israeli anaitwa Yoabu alivamia kataifa fulani, alikimbia muahini moja, alikimbilia kale kataifa. Mtu ambaye aliamua kufanya mapinduzi katika utawala wa Israeli wakati wa Daudi, akimbilia yule muahini mle. Basi Yoabu mkuu wa majeshi ya Israeli kwa wakati wa Daudi akaamua kale kamji akazingire kwa majeshi ili akachome moto, akatokea mwanamke mmoja mwenye akili. Akasema mkuu wa majeshi uishi milele. Kwani kuna tatizo gani? Akasema kuna mtu muaini wa taifa letu ameingia kwenye nchi yao. Tutawapiga wao na nyinyi na huyo mtu. Mama akasema nipe muda. Yule mwanamke akaenda, maandiko yanasema mwanamke mwenye akili. Ndio maana akili jamani tusiipige vita. Akili ni kipawa ambacho Mungu ametupa tuendeshe maisha yetu kisha tutawale mazingira yetu. Akaenda kuwashawishi wakuu wa ile nchi kwamba jamani naafu jamaa huyu hafi taifa lipone. Akaenda wakamshawishi yule muahini, wakamkata kichwa, wakaniingiza kwenye lango la mji kwamba leta kumuua, tumemuua tayari. Maandiko yasema yule mwanamke mwenye akili akaokoa taifa lile zidi ya maadui wenye nguvu kuliko wao. Sasa huyu maskini katika nchi ndogo akasaidia nchi ile isiangamie kwa hekima yake Mungu aliyempa. Lakini maandiko yanasema lakini baada ya hapo hakuna mtu yoyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Hakuna mtu yote aliyemkumbuka. Hakuna mtu yote ambaye alilipa fadhila. Kwamba kuna wakati taifa lilifikia mahali liparaganyike. Taifa lilifikia mahali lisambaratishwe na maadui. Lakini yuko mtu mmoja kwa hekima yake alizungumza na maadui zetu, maadui wakakataa kuua kanchi yetu. Lakini tatizo hapa akukumbukwa. Na ndio maana ningependa watu wa Mungu tujifunze siku zote kutambua michango ya watu wakiwa hai. Hii mambo ya kutambua michango ya watu katika jamii, kanisani, katika ukoo wakiwa wamekufa, huu ni unafiki mkubwa sana. Mtu akiwa hai, ha, ndio kwanza mnampiga vita. Ndio kwanza mnamshambulia ili afirie mbali huko. Akija kufa, hao. Hao huyu jamaa hakuna kama yeye. Meno yake hayazibiki, pengo lake halizibiki. Ameacha pengo kubwa. Huyu jamaa ameacha pengo kubwa. Na mnaanza tu na michango juu. Hapana, tutambuane tukiwa hai. Mtu yoyote mkitambua uaminifu wake, bidii yake akiwa hai, anatiwa moyo zaidi kufanya vizuri zaidi. Na huku katika makanisa, katika nyumba za ibada anasaidiwa. Pamoja na watu kukutambua, usipate kiburi. Maana mngie pale mkimtambua mkamwenzi, bwana wewe jamaa Mungu anakutumia, unaimba sana bwana, ni mtunzi mzuri wa nyimbo bwana, unajua kilimo bwana, umesoma wewe ni profesa bwana, unajua kujenga hoja, basi anavimba kichwa, mwisho kinapasuka. Kwa hiyo huku pia asaidiwe kwamba bwana kiburi na kaburi vinafanana. Ukifika mahali ukapata kiburi kwa sababu ya shangwe za watu na umaarufu ulionao, kiburi na kaburi vinafanana. Shetani mbinguni alitupa duniani hakuzini kwa sababu ya kiburi. Kiburi ni nyoka moja mjanja sana. Anaingia ndani ya mtu. Tena unaweza kuwa unahubiri kiburi. Acheni kiburi. Wewe ndio una kiburi kweli kweli. Kwa hiyo
huku tunampongeza, tunamtia moyo, lakini pia kwa upande mwingine anasaidiwa asidondoke katika dhambi ya kiburi na majivuno na kujisikia. Lakini hii tunasubiri watu tunawakumbuka wakiwa wamekufa. Jamani, utamadi huu tuvunje na uvunjike na upotie mbali. Utamaduni huu wa kupongeza tukao tumekufa ushindwe katika jina la Yesu. Yule mtu maskini hakujaliwa, lakini Selemani, mfalme wa nchi, Selemani anasema kuna kitu alijifunza, akasema kumbe bora hekima kuliko nguvu, bora hekima kuliko nguvu. Maandiko yanasema mtu maskini akipata tatizo hutumia maombi, lakini tajiri akipata shida, akipata maadui, hujibu kwa ukali. Selemani akasema kumbe nimegundua ni bora hekima kuliko nguvu. Hekima ina nguvu kuliko silaha za vita. Hekima, muombe sana Mungu wa mbinguni akupe hekima. Maandiko yanasema mtu wa kwenu kapungukiwa hekima na aombe hekima. Hekima maana yake nini? Hekima maana yake ni kutenda jambo au kusema jambo, ni kutenda jambo au kusema jambo kwa wakati wake bila kuasili au bila kutengeneza tatizo lingine. Unapoamua kutatua tatizo, mtu mwenye hekima akiamua kutatua tatizo, anatatua tatizo bila kuzalisha tatizo lingine katika ule utatuzi wake. Maana inaweza katokea tatizo ukaamaki. Ukishaamaki, jinsi ambavyo unaitatua unazalisha tatizo lingine. Ndio maana ikitokea tatizo, maandiko yanasema ikitokea shida yote ile usikurupuke. Kaa, fikiri. Soma mazingira. Kwa nini tatizo limetokea? Kwa nini mke ameniacha? Kwa nini mke ameniacha? Au kwa nini nimefukuzwa kazi? Na kadhalika. Afikisha ndio. Kwa sababu unaweza ukaamua kutatua tatizo, ukazalisha tatizo kubwa zaidi kuliko ambalo ulikuwa unalitatua. Hasa ukiwa na hekima, hekima inakufinyanga hivyo, unatatua tatizo bila kuzalisha tatizo lingine. Lakini pia wayunani wanasema, hekima ni ukweli uliojificha. Wayunani wanasema, Sophia, hekima ni ukweli uliojificha. Wanatumia neno Sophia. Manake ni ukweli uliojificha katika hekima. Kwamba katika hekima kuna ukweli uliojificha. Au wanasema hekima maana yake ni hekima iliyojificha ndani ya ukweli, au ukweli uliojificha ndani ya hekima. Andiko anasema Yesu Kristo ni hekima ya Mungu iliyozihirishwa. Anasema heri hekima, Mungu akupe hekima ni bora kuliko nguvu. Na mwisho akasema hakika hekima maskini huzalauliwa. Ya kwamba mtu maskini, hata kama anaongea mambo mazuri ya maana sababu ya maskini wake, lakini matajiri bwana, hata wakiongea ujinga wanapigwa makofi. Kimaskini hata wakiongea mambo mazuri kabisa ya kujenga kanisa, ya kujenga ufalme wa Mungu, ya kujenga roho ya imani ya kumcha Mungu kwa watu, kwa sababu ya umaskini wake watu ukataa kumsikiliza. Lakini anasema bado Selemani anasema hekima ni bora kuliko silaha za vita. Hekima ni bora, narudia tena. Ndio maana wakati wote usitangaze vita na mtu, tumia hekima. Sasa labda kabla sijasema hizo kuhusu kauli na mambo yalisema matatu yale, labda nizungumze kabla mdango hujaisha, sifa za hekima. Sifa yani hekima inakuwa ina tabia gani? Hekima ina tabia kama hivi. Sikiliza. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa wafalme kufanya uchunguzi katika mambo yaliyofichika. Hayo ndio mazungumzo ya hekima. Ni utukufu wa Mungu kuficha mambo. Mambo mengi Mungu ameyaficha. Lakini anasema kazi ya wafalme, ya watawala kwa ngazi ya familia, kanisani, kwenye kwaya, mwalimu wa kwaya, kadhalika na kadhalika, kwenye makampuni, kila mahala, wao utukufu wao ni kufanya uchunguzi. Ni kufanya uchunguzi katika mambo yaliyofichika kabla hawajaelekea kutoa maamuzi. Lakini pia hekima inasema mbingu huenda juu sana na nchi huenda chini.
Lakini mioyo ya wafalme huwa ichunguziki. Huwezi kuichunguza mioyo ya watawala ukafanikiwa. Ondoa taka katika fedha na chombo kitoke kwa mtakasaji. Muondoe asiye haki mbele ya mfalme. Mbele ya watawala usiwaweke watu ambao hawana haki. Ondoa asiye haki mbele ya watawala. Usikae na watu wasio haki. Kama wewe ni mtawala wa nyumba, mtawala wa saluni yako ndio kiongozi, mtawala wa timu, kuna timu wewe ndio naoza, basi mbele ya watawala hawa macho tusongelee kama watawala wale viongozi wa juu wa kitaifa, lakini utawala unaanza kwenye ngazi za chini. Hata kiongozi wa serikali ya mtaa ni mtawala katika mtaa wake, basi huyu asizungukwe na jopo la washauri ambao hawana haki. Kwa hiyo mtu ambaye hana haki asikae mbele ya mtawala, asikae mbele ya mchungaji, asikae mbele ya mtume, mtu ambaye hana haki. Lakini pia usijitukuze sana mbele ya mfalme. Ukishakuwa wewe mpata kibali ya kukaa karibu na viongozi, kiongozi wa ngazi yoyote, basi usijitukuze sana mbele yake. Siku zote kiongozi akiwa wewe kama ni mchungaji au ni mzee wa kanisa, mchungaji akipiga suti ya 300, wewe vaa ya 100. Sio mchungaji anapiga suti ya 300 unavaa ya 800, hapana, sio vizuri. Mchungaji akiomba dakika 5, wewe omba dakika 2. Usitaki wewe kanisani ndio unaonekana unaomba wakati wewe ni mzee wa kanisa, msaidizi wa mchungaji. Wewe ndio nifaa ndio una maombi. Inakuwa mara nyingi kuna roho chafu ya uasi inakunyemelea. Usijitukuze mbele ya mtu ambaye anakuongoza. Wala usipende kusimama sana mahali pa wakuu. Usipende sana kimbelembele kutokea wakati watu wastahiki wako hapo. Pana, usifanye hivyo, utakuja kuaibika. Anasema kwa sababu ukipenda sana kuwa kimbelembele, kujitokeza mbele ya wakuu, itafika mahala watakwambia ondoka hapa mbele za watu, kaa kule nyuma. Itakuwa mbaya sana. Lakini anasema heri uambiwe na mkuu, fulani njoo nisalimie, au fulani kaa hapa, au fulani chukua soda. Anasema hivyo itakuletea heshima kwa watu wote. Kwa hiyo kimbelembele, Waswahili wengi wanapenda kimbelembele mbele za wakuu. Nataka jukali ana urafiki na wanamuziki wakubwa. Mimi zabani wakati sijawa hivi na ubiri katika TV, watu wengi kwambia usikio na mfahamu, hata wao nifahamu, yule ana matatizo, achana naye. Lakini sasa hivi kila mmoja anasema Mzee Upako unamfahamu, mimi nakwambia tumekula wote yule, tumecheza wote, mimi nakwambia mpaka kwao mwaka hili limefika. Lakini huko zamani huko ya ukiwatajia usikio ni kama umewatajia si dudu gari, yule ana matatizo, achana naye. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna hii kwa sababu ya mtu hiyo, mtu anasema usipende sana kujipendekeza kitu kama kile. Anasema jambo lolote likitokea, hekima hiyo 25, jambo lolote likitokea usifanye haraka sana kulishindania. Kufanya hivyo na Mungu atakusaidia sana. Muda wangu ni mchache, mtazamaji, lakini anasema hapa pia usipende kujitetea kwa mtu, wala usipende kufunua siri za watu wengine. Usipende sana kujitetea unapoonewa, unapozingiziwa. Na pia kama una siri ya mtu, usieleze siri ya mtu kwa mtu mwingine. Watatu, wazee wetu, moyo wa hekima unakataa kuzungumza siri za mtu kwa mtu mwingine. Ni jambo baya kabisa. Uwe mtunza siri za watu. Mtu akwambia jambo hili ni siri, basi wewe lifanye kuwa siri. Anasema kipuli cha dhahabu na pambo la dhahabu safi ndivyo alivyo muonyaji mwenye hekima kwa sikio linalosikia. Kama vile ambavyo dhahabu ilivyong'aa, ndivyo ilivyo muonyaji mwenye hekima. Mtu anakuwa ni muonyaji, lakini anaonya watu kwa hekima. Anahubiri mahubiri yake kwa hekima. Kama ni mhubiri, anahubiri kwa hekima, bila kuwauzi watu wa dini nyingine, bila kuwauzi watu wa dhehebu lingine. Maana wahubiri sisi ni waonyaji. Lakini unaweza kusimama ukashangaa mtu anaonya watu, na kukwambia kuna manabii wa siku za mwisho, na kukwambia yako makanisa katika nchi ya mapepo, na kukwambia sio kuna dini zingine za mitume wa anaonya, lakini hatumii hekima. Anachochea vurugu, anachochea chuki katikati ya watu. Lakini pia anasema ndivyo ilivyo lisikio ambalo linasikia vema. Kama baridi ya suluji wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwa hao wanaomtuma. Kama seluji ilivyokuwa njema, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwa hao wanaomtuma. Mjumbe mwaminifu. Kama mawingu ya upepo pasipo mvua, ndivyo alivyo mwenye ajisifiaye karama ya uongo.
kama vile mawingu ambayo hayana upepo, ndivyo ilivyo mtu ambaye anajisifia karama ya uongo. Yaani unajisifia vitu vya uongo. Siku hizi unaona watu wanajiita mitume, manabii, madokta. Wengine wanachukua picha kwenye internet. Afu anasema nilikuwa Dar es Salaam watu walijaa sana. Anaweka tangazo picha la mkutano pengine siyo wa nani ulikuwa watu wengi, anasema ona watu walivyojaa kwenye mkutano. Kalama ya uongo. Mtu ana kanisa la watu 10 akajisifia kanisa limejaa watu. Kanisa ni kwetu watu wamejaa, kuna pa kukaa, parking imejaa. Kalama ya uongo. Mtu ajisifia uongo kabisa kabisa. Anasema ndivyo ni sawa sawa na mawimbi, mawingu yasiyo na maji. Kadhalika unajisifia uongo. Anasema ni kitu kibaya, maandiko yanakataa. Kwa uvumilivu mwingi usadikishwa, na ulimi laini uvunja mifupa. Ni kama sega la asali la kutosha. Ulimi laini, kauli tena. Yani hapa Selemani kauli njema anaifanisha na ulimi laini. Ulimi laini. Mtu ana kauli nzuri kwa wateja wake kwenye biashara. Ana kauli nzuri kwa mke wake. Ana kauli nzuri kwa mume wake. Ana kauli nzuri kwa majirani. Paka aseme neno baya, basi kweli wamemuuzi. Kuna naini binadamu, kamwezi kuwa mnamfinya kila siku kwa watu ana kauli nzuri. Ni mtu bado yuko hai. Maana kuna watu wengine mpaka afoke wamemchokoza. Lakini yeye alivyoumba huruka yake ana kauli nzuri kwa watu. Anapenda kuona watu wanaishi kwa umoja, kwa upendo. Wanasali pamoja, wanaomba pamoja. Kwa hiyo anasema kauli njema ni kama ulimi uvunja mifupa. Nayo mengi ya kusema mtazamaji wangu, lakini muda wangu ni mchache. Lakini kwa haya machache naomba Mungu awasaidie sana, na Mungu awabariki sana. Kwa haya machache Mungu awapeni hekima na nguvu ya kutawala maisha yenu. Nimesema machache, basi Mungu ayafanye kuwa mengi katika moyo wa kila msikilizaji. Na kuombea kila laheri, na kuombea baraka, na kuombea maisha marefu. Usikae na watu wabaya na waovu, jiepushe na watu waongo. Jiepushe na watu wenye visasi, wenye vinyongo, wenye hila, wasio marafiki zako. Watu wenye wivu na maendeleo wengine, wasio rafiki zako. Maofisini kule, makazini, penda neno ufanya kazi.